Shalom wa ndugu watazamaji, karibuni kwenye kipindi chetu. Tuko na mtumishi wa Mungu. Shalom. Shalom, shalom. Mtumishi wa Mungu, mbona freshere ziko nyingi? Namshukuru Mungu, neema ya tosha. Ndio. Hiyo sio cha kumi ya Wakristo kweli? Hapana, kama freshere zipo ni kwa vile tumo katika maandalizi. Tulikuwa na wakina mama wa Agape Kwaya. Tuko katika kuhitimisha mzunguko wa kutoa clip video ya albamu yao ya pili. Agape Kwaya ni nini? Agape Kwaya ni kundi la wakina mama ambao wanaokoka na ni watumishi wa Mungu, lakini waimbaji wa nyimbo za kiinjili. Wanapatikana ndani ya kanisa la Adonai Revival Church Buiza, linaloongozwa na mtumishi wa Mungu baba yetu mchungaji anaitwa engineer ndi pasteur Ndize Rome. Linapatikana Buiza katika mji wa Bujumbura, Buiza barabara ya 9 namba 26. Mlikuwa kwenye kanisa hapa Charama na ni kanisa lenu nafikiri? Ndio, ilikuwa kanisa letu. Tulikuwa tumekwenda kwa njia ya kutangaza tamasha ambayo tuko tunaiandaa. Ni tamasha ya wanani? Ni tamasha ambayo inaandaliwa na wamama, lakini ikiwa kwa ngazi ya kanisa. Wamama wa Agape Kwaya wako wanaandaa tamasha, lakini pia itakuwa imeambatana na mkutano mkubwa wa injili ambao itaanza tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 kupumzika. Tarehe 5 tamasha sasa inamalizika jioni. Na katika hiyo tamasha wamama wa Agape Kwaya hawatatumika peke yao. Tumealika mwimbaji maarufu ambaye anajulikana kwa jina la Upendo Nkone. Ni mama ambaye ameimba nyimbo za injili kwa muda mrefu sana. Sasa ndiye tutakuwa pamoja naye katika huu mkutano na katika hiyo tamasha. Tarehe 2, tarehe 3, tarehe 5 za mwezi wa 5. Asante. Yeye mlimwalika kama nani? Kama mwimbaji, kama mwalimu? Tumemwalika kama mwimbaji. Tutafanya naye kolabo. Ataimba na sisi nyimbo za Agape Kwaya. Tutaimba na yeye nyimbo zake, maana ni mwimbaji. Huyo mkutano ambao mko mnaandaa ni tamasha, ni mkutano? Ni mkutano na tena itakuwa mkutano mkubwa sana sana. Si mkutano wa kina mama, ni mkutano ambao tutaalika watu wote, lakini utakuwa umeandaliwa kikanisa. Watu wote wa baba, wa mama, vijana, watoto, wote wanaalikwa kwenye mkutano. Itakuwa tarehe 2. Hiyo tarehe 2 itakuwa ni siku ya Alhamisi. Na tarehe 3 itakuwa ni siku ya Ijumaa. Alafu tarehe 4 itakuwa Jumamosi, tarehe 5 itakuwa Jumapili, asubuhi pia jioni. Sasa hiyo jioni ndiyo tamasha sasa, hiyo ambayo itafanyika na wakina mama na mama Upendo Nkone kutoka Tanzania. Ndiyo. Na ni wanani wa invite, ndizo sema speciali, mwenye mnaweza kuwa mlialika? Wa invite speciali ambao tunaalika ni Wakristo wote na watu wote bila kujali imani yako au dini yako. Watu wote wanaalikwa katika tamasha hiyo. Patakuwepo makundi mbalimbali za waimbaji. Makundi mbalimbali zitakuwepo. Patakuwepo makundi mbalimbali. Makundi makwaya. Kundi ya sifa na maabudu ambayo inaitwa Shekinah Worship Team kanisani kwetu, na kundi nyingine inaitwa Adonai Praise Music ambao ni kundi letu korale kubwa la kanisani kwetu, na kundi lingine linaitwa Redemption Choir. Ni kundi la vijana ambao bado wangali wadogo, lakini vijana ambao wanajua kuimba kabisa. Alafu sasa pamoja na Agape Kwaya, kundi la wakina mama. Hiyo tamasha mna lengo ni lipi haswa, lengo kubwa ya hiyo tamasha? Lengo kubwa ya hiyo tamasha, tunaitia watu kusimama na kumtumikia Mungu. Hasa sana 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 tunaitia wamama.
Maana tumelinganisha na kitabu cha Isaya sura yake ya 60 mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yani sana tunataka kumuonesha mwanamke kama anaweza kumtumikia Mungu. Unajua kuna wamama wengi au wanawake wengi wanajigaili, wanasema kwamba kuhubiri, kuimba si yao. Mwingine anakuambia ah, mimi nikiingia kanisani tu inatosha. Mwingine anakuambia ah, mimi hii huduma sio yangu.